You smell fish. You smell fish. Naona hata iko na bag. Hebu lala hivi kwetu. Lala hivi. Sasa imefanya nini hata hata jana leo umeshikia nini? Wewe ni samaki na ambayo iko kwa neti. Yulizangi maswali ni ongoje ikunjwe. Kwa mkubwa tuna. No. Mkubwa tu tumetulia hapa. Kwani hii ni jacket ya kuchange ama hii ni jacket ya nini? Tumefanya nini? Ukiwa idea na ya red una change ya black. Hiyo ni ya kazi, hiyo ni kazi ya usiku. Nafanyanga kazi usiku. Kuna kitu kama hiyo. Yes ni wizi. Si ya wizi. Ni kazi. Hiyo ni wizi. Ni kazi mkubwa. Huyu, this one is smelling very fishy. Huyu, very fishy. Ni kule ametoka kwa. Huyu, kwa mwati. Kwa ni chini ya maji. Huyu is very fishy. Wewe unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya mjengo. Wewe ni mtu ya mjengo? Yeah. Watu wa mjengo wanavanga hivi? Wanavanga hivi. Unangara kuliko afisa? Mkono ya sheria. Utajua hamujui. What did you say? Utajua hamujui. Eh? Kazi ya mkono mkubwa. Wewe ni jasho, anakula jasho yake mkubwa. Nyinyi ni watu na ambao ni very fishy. Very fishy. Ama nyinyi gay? Acha zifunge peke yake. Alikuwa amekaa peke yake. Shika yeye, weka yeye pingu. Ya shika, sijui nini. Mnarukana nini? Tunaweza elewana. You smell fishy. Tunaweza elewana. Funga mdomo yako. Shut up. Mimi mapua yangu jaeni danganya. Mkubwa tunaelewana. Mapua yangu na tukini mkubwa sana. Kila kitu inanusanga, kila kitu inanusanga. Kila kitu. Hii hata inanuka mada. Hala. Hala. Hii macho hata hizi vichwa hizi hata ni hii ni bangi. Hii ni bangi. Mbona mjanyoa? Nywele ni ya nini? Kama uko kazi. Hii nywele si ya mjengo hii. Hii nywele ya mjengo. Yangu na nyolonga tu. Wewe mbona umestuka wewe? Naembe. Ni vile sijana. Mbona umestuka? Wewe unakaa umestuka wewe. Unaelewana? Wewe uko na nini wewe? Sina kitu mkubwa. Eh? Sina kitu. Acha ajifunge kwanza kitu yake ndio. Unaweza elewana? Unaweza elewana? Vizuri sana. Unaweza elewana? Sana. Unaweza elewana? Wewe kama tunaweza elewana, karibia hii side. Karibia ipande. Wewe na wewe unasema aje? Wewe utaelewana na serikali ama utaendelea kupinga serikali? Nimeshikwa. Utakuwa baba. Kwanza nimeshikwa nikifanya nini? Utakuwa baba. Nimeshikwa nikifanya nini? Wewe kwanza kitu ya kwanza, nguo yako na ambao umevaa inanuka bangi. Wewe mwenyewe idol city. Kufia nyewe inanuka first degree murder. Nashikiwa. Wewe mwenyewe you smell fisi. Songa hapa. Nashikiwa harufu mkubwa. Songa hapa. Bwana mkubwa. Songa hapa. Hebu songa hapa. Kana huku jana huyu ni huyu anaweza kuwa kazi kwa serikali. Tuelewane tu. Umemaliza form 4? Tumalizane tu hapa. Kumaliza tutamalizana huyu. Huyu lazima niende na yeye huyu. Huyu kwa nini mkubwa mimi niende? Huyu sijini. Kama huwezi elewana na serikali. Wewe huwezi miguna bode. Na akaenda. Tuelewane. Full board tu. Umenisikia harufu. Tuelewane mkubwa. Unasema tuelewane. Eh. Wewe unasema aje? Unataka kuelewana na sasa? Unataka kuelewana? Unajua nimeacha kuona naweza endelea kuona vizuri. Wewe unaweza kimbia nyumbani. This is a very good fellow.